nikuulize. Kutoka kuja hapo mimi nakuona tu umekaa chini, umevaa kichake kikubwa na kuna joto, hii nyumba kuna joto, unaona sina chake hata masweta. Lakini kutoka ukuje ninakuona umevaa nini? Naona tu umevaa kijacket. Na sio siku ya kwanza naona unavaa jacket. Tunashinda na jacket kila wakati. Nini mbaya? Alafu naona ukienda jikoni unakula kitunguu. Kitunguu zilikuwa nyingi hapa, sasa hizi jikoni hakuna vitunguu. Na unakula vitunguu kavu. Naona tu una crave vitunguu kila wakati unakula vitunguu. Ni nini mbaya? Kwani kuna kitu sijui na ningetaka kujua tena. Hebu niambie nini inaendelea? Alafu naona umeact weight. Ni nini inaendelea tena? Hakuna. Atieno. Niko na ball. Atieno, eti uko na nini? Niko na ball, mom. Sorry. Ati uko na ball. Kwani wewe unachezanga mpira siku hizi Atieno? Na Atieno unakuanga na maneno. Mom, sio mpira. Saa zingine mimi wasikuelewi. Hata kama ulinitoa analog ukanileta digital, lakini hii digital yako saa zingine ni too hard kuelewa kwa sababu unaniambia kuna pole na pole. Sioni umeshika mpira. Wewe ndege kiwanja kucheza mpira? Sio mpira, mom. Unamaanisha nini? Hebu nipatie mpira na English nijue ni nini. Ati Pregnant. Ati pregnant. Pregnant ni nini tena? Hi, mom. Unieleze na Kiswahili. Umeniambia mambo ya pole, mpira. Sasa unaniambia mambo ya pregnant. Pregnant ni nini? Pregnant ni inafanya unakula kitunguu saumu, umekula umedarua saumu zote kwa nyumba, umerarua kitunguu. Na kwanza naona unakula zile za red. Ni nini mbaya? Nitakwambia. Isikuwe ni vile nafikiria. Ati mimi siko tayari kwa soso. Siko tayari kuitwa soso for now. Siko tayari. Hata kama miaka imesonga, niko na miaka nyingi, lakini sitaki kuitwa soso. Sitakubali kuitwa soso kwa nyumba yangu mimi. Afadhali niitwe soso huko nje, lakini sio kwangu. Ati usifanye nifikirie vile nafikiria. Nakwambia niko na. Atieno. Mimba. Atieno. Mtu nisamehe. Mimi siko tayari kuitwa soso. Ujue kama utameza hiyo mimba yako. Mtu nisamehe. Vile utaifanya? Kwa sababu mimi siko tayari kuitwa soso. Wacha niitwe soso uko nje, lakini siko nyumba yangu. Lazima uniambie mimba ni yana. Na usiponiambia ni ya nani nitaita makarao. Mom, eti polisi. Mom, nisamehe tu. Niite makarao. Na unajua nilikuwa nasikia unajiita sijui ni Queensley, sijui Queensley. Nenda kwa nini? Slay Queen. Slay Queen. Sasa nataka tu uniambie tu vizuri. Hiyo poli nataka nijue ni ya nani. Kwa sababu tukijua ni ya nani utaikonga teke urudishie mwenyewe. Kwa sababu mimi sitaki mchezo. Mimi sitaki mimba kwangu. Sitaki kuitwa soso saa hizi. Sijafikia hiyo wakati wa kuwa na confidence ya kuitwa soso. Mom, nisamehe tu. Hivi saa hizi nani mwenye mimba? Kwa sababu naona vita itatoka hapa hivi. Hii utaokolewa na upama. Mom, sorry, nitakwambia. Na sitaki mchezo. Usiponiambia ni ya nani makarao watakumbuka kwa hii nyumba. Unajua makarao wanakujaga wengi kama 20. Watakuinua, watakusimamisha mpaka hiyo poli tunde hapo chini. Utuambie poli ni ya nani? Ni ya sponsor. Eti sponsor. Sponsor ni nani? Baba Wafula. Papa Wafula. Papa Wafula neiba. Huyu jirani wangu. Na msichana wake mko rafiki. Kwani wewe hauna akili? Papa Wafula jirani marafiki kama nini? Nisamehe tu. Msichana wake ni tata yako. Alafu unaenda kutungwa mimba kwao. Ni nini bana wewe? Nisamehe, alinidanganya tu. Hebu nichukue hii simu. Nisamehe tu. Msiite polisi. Siite polisi, mom. Nisamehe tu. Unaongea na huyo mzee. Huyo mzee ni jirani tu, ni kama papa yako. Na watu wanachukianga masingo masa ati tu niko single, sasa mtu anaenda tu anapika mtoto wangu pora. Na kama ni mimi nilipika mtoto wake pora, angesikiaje? Wacha nimpikie simu asikie simu. Mtu mpaka niko na namba yake ya simu. Ni jirani, ni kama tuko yangu. Anaenda kunitupikia mtoto wangu pora. Ni kama watu wengine ni wajinga pona. Hata nikaa ili simu. Hello? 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 Hello?
Hello? Papa Wafula. Sema. Habari yako mzee? Kuna sita. Sasa nikuulize mzee, mtoto wangu rika ya mtoto wako umemweka mimba. Uko na akili mzee? Gani? Uko na kichwa mzuri wewe mzee? Mtoto wa rika ya mtoto wako. Kama ni mimi nimeweka mtoto wako mimba ungesikia aje? Kwa nini wazee siku hizi hamna akili? Kwa nini wazee mnaharibu watoto wadogo? Mtoto ni mtoto atajamaliza shule. Umeenda umemharibia maisha yake. Wewe umekula miaka yako hata uko karibu kukufa. Sikufi. Mtoto atajamaliza shule. Umemharibia miaka yake yote. Wewe umeenjoy maisha yako. Na uko na pipi, umeacha pipi kwa nyumba, unaenda kulala na watoto wadogo. Mbona kulala na msichana wako? Abomination. Una adabu. Unajua baba unakuja na makarao utainuliwa chuchu. Lazima leo Mama Atieno pole. tukomeshe hiyo tabia ya kulala na watoto wadogo. Wasee wa rika yako. Wasee mumezeeka hata sijui niseme nini. Papa Wafula. Hata afadhali ingekuwa ni Wafula wako. Tusikiange ni Wafula, sio papa ya Wafula. Wafula ni rika ya mtoto. Wewe ni mzee hata sijui kama unaona juu ya uzee. Na unaenda kuharibu watoto wadogo. Sasa maisha ya mtoto umeisimamisha. Pole sana. Ni nini mbaya na nyinyi wazee? Mtu amekomaa, amezeeka hata kutembea ni sita, anarudi kwenda kutunga watoto wadogo mimba. Mbona kutunga wako? Niombe. Sasa uniambie vile unataka. Sasa mimba ni yako. Na umeambia mama Wafula? Hapana. Yeye hawezi muambia, najua hivyo. Hawezi kumwambia mama Wafula. So mimi vile ninataka, uchukue hii mimba. Uachane na mtoto wangu, uchukue mimba. Sitaki mimba kwangu. Na niwacha nikwambie kwanza wewe mzee. Mimi siko tayari kuitwa Susu. Na tena sasa nikuulize Papa Wafula, nitaitwa Susu na mtoto wa papu. Sitaki mtoto wa papu kwa nyumba yangu. Ukuja uchukue hii mimba, sitaki. Acha masarau. Failure to start, mimi ndaosha moto. Na nikiosha moto mpaka kwa nyumba yako utasangaa. Ninataka hii kitu iende mbele kabisa. Ili wale wazee wamezoea kuweka watoto wengine mimba, watoto wako shule, mnawaharibia maisha yao. Mnakata maisha yao. Sasa wewe utaacha kulea. Ataanza kuitwa mama fulani. Lakini hata wewe Atieno nikuulize, hakuna kitu umekosa kwa hii nyumba. Ninakulipia shule. Ninang'eng'ana usiku na mchana, wasichana hamuna akili. Shetani mama. Ninang'eng'ana usiku na mchana. Utafuta pesa, usome ukae vizuri. Sitarudia. Hauko boarding school, uko nyumbani na ninakupatia pocket money. Ili usiende kutangatanga huko nje. Nisamehe mama. Umetangatanga the next door. Ninakupeanga kila kitu. Atieno ukitaka kwenda mahali na kupeanga fungu ya gari. Nakwambia Atieno, usisije ukisumbuka. Sitaki utafute masiponsa. Sitaki uteseke useme nilitafuta mtu juu siko naye. Nakupia mpaka fungu ya gari yangu nakwambia Atieno sika. Endesha gari nenda kule unaenda. Kama unataka kuendesha gari nachukua naita upa tu. Upa inakupeleka mahali nakupeleka na inakurudisha. Si kuchua na kuzuia na kupatia na kusaidia ujisaidie kwa maisha yako. Sasa angalia. Nisamehe, alinidanganya tu. Umejiharibia maisha. Sasa uniambie, mimi kwanza mtoto wa papu sitaki kwa nyumba yangu. Ninasangata katoto kikaza, papa yao kwa katoto ni papu. Ninasanga hapo katoto sitakaza kakuwa kama mtu kazima. Kwa sababu kikaza ni mtoto wa papu atazaliwa kwa mtoto. Atazaliwa kwa amekoma. So atatoka tu kwa mtu mzima na yeye aanze kutunga watu mimba huko, kutunga watu mimba huko. Sitaki peku ya kutungana mapolo huko. Sorry mama. So mimi nitaita Wafula. Nitaita hata bibi yake jo ameniambia ataambia bibi yake. Nitaita hapa bibi yake, sitaki kitu najificha. Wanaume tutawaeka laini. Sasa mtaacha kuweka watoto watoko mimba. Wewe mzee, wewe kijana unacheza na watoto watoko huko area. Unacheza na watoto wa majirani zako kukuza watoto watoko. Hizo tabia mtawacha. Na leo ni mtajua, nitakomeza mama Papa Wafula na nitakomeza dunia mzima. Hamtakuwa na mcheza na watoto watoko. Kwanza mnacheza na watoto wa single mother. Tichuka hakuna mzee anakuruba kwa hiyo nyumba. Unakuja kuweka mtoto mimba. Wewe ukurumange kwa hiyo tumbo kwa nyumba yangu. Nitaita makarao. Papa Wafula, mama Wafula, tata yake, Wafula nataka achukue hiyo mimba. Makarao msimamie achukue hiyo mimba, sitaki mimba kwangu. Siite polisi mama. Sitaki peku ya wazee kwa nyumba yangu. Mseme nikasirishe sana. Sijui nasikia tu nimekasirika sana. Na saizi ya tena sitaki kukuona karibu. Hebu toka tu. Nenda kwa sababu naweza kukushika, naweza kukurarua kabla hata makarao wafike.
Na uitishe papa wapura vitunguu. Sawa mom. Sitaki kula vitunguu zangu. Mimi sio kukutunga mimba. Ushinde kula vitunguu zangu hapa. Uitishe papa wapura vitunguu na saumu. Mwambie ni mtoto anaitisha hizo. Sawa. Sitalea mimba. Sitaki kulea mimba ya mtu. Akuje achukue mimba yake akalee. Aichukue apeleke kule atapeleka. Aisha atapelekea mwafula ama apelekee msichana wake. Sitaki kujua. Mimi the only thing nataka mtoto wangu kama ana mimba. Hiyo. Acha niombe. Wacha niombe. Najua miujiza inaweza fanyika. I know miracles can happen. In the middle of nowhere, a miracle can happen. I'm just praying hii mimba tu evaporate. I am praying evaporate tu iishe. Iende kabisa. I have let my mom down. I have let myself down. I have let the whole world down. Naomba tu msamaha. Let this be a dream. Let this pregnancy evaporate. Sponsor amekuja kuniharibia maisha yangu. So my life is terminated. My life is destroyed for good. Oh my God. Oh my God. Unanitaka munisaidie. Sitaki munisaidie na pesa. Nataka tu munisaidie na kitu kimoja. Kama utasubscribe kwa channel yangu, unaona ukapata nikakupa chini kama andiko na red. Kama andiko subscribe. Konka ako kapato ndika red. Kutatokea kapel. Konka ako kapel. Sasa kutana on the notification ili uwe mtu wa kwanza kunotifyiwa kila wakati Mama Tino akiupload video. Ili muniinue, munisaidie. Kunisaidia tu ni unarushia jirani yako unamwambia subscribe Mama Tino. Unarushia rafiki yako unamwambia subscribe Mama Tino. Ili tujaribu tushikie kina papa afula. Na mkinisaidia tu kusubscribe kwa channel yangu, mnashare ili watu wengine wanajua nataka kusubscribe. Ukisubscribe andika ka message kama kuna papa wafura area niandikie nikuje nitile na yeye. Na nitusaidiane hivi ili mambo yende mzuri. Saiti yangu niinuke na saiti yenu watoto wainuke. Ama niache wasi. Tuko kimoja, asante.